kanitoroka, moyoni nakesha ngoma. Kwa subira nimengoja, penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana, nafsi zetu kapatana, ndani mbali tumetoka, tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna tayezuia. Ajalie maulana, pete tutavishana. Mie, mie, nimesha patikana na yule mume kwa mapenzi shanienzi. Mie, mie, milele nisha zama. Sini tafute kule kwa mabinti nisha hama. Tuliona moshi mweupe. Nimegundua kwanza watu wa Nyanza and we pray that God may bless you too much. And you see that you don't think of you come again to talk. In fact, we are doing well. Thank you very much. Thank you for Wow. Thank you to my wife, Yubi.